What has been verified so far shows that Raila won the elections with 8,170,355 votes, representing 57.53% of the votes. Ruto got 5,915,973 votes, representing 41.66% of the vote. Hasla, nasikia wewe na Chebukati mlibia rao kura. Sindio, kwani hukusikia? Nasikia watu wengi wanaanza kunipigia makelele. Na imagine wanataka uwape ushindi wao. Haiwezekani. Na wakiamua kuuchukua kutoka kwako. Hawawezi. Hasla, uko sure? Hawawezi. Mbona? Wale tuliwashinda. Mtu ya Kitendawili na watu yake. So vile ulikalia hicho kiti timizi hawatafaulu kukutoa hapo. Hawatafaulu. Wacha tulize komanda haya maneno. Chief General Commander. My friend. Kati ya Hasla na mzee, unaona nani aliwin hii election? Hasla. Na mzee? Hapana. Wezi msupport mzee kwani? Siwezi. Okay, ni sawa. Basi ni nini unaweza mwambia? Wewe toa mzee hapa wewe. Usitulete. Wewe ukusema Raila ni mzee. Huyo ako 77 kijana. Hakuna. Baba, mahali tumefika unafaa kuongea kitu sasa. Taongea mwaka huu. Kwani unangoja nini na mwaka unayoyoma? Lakini bado haijafika wakati yangu ya kuongea. Baba, tunaweza mpea nini aongee? Jamba. Wacha kwanza nitafute muone. Hala. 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 I think saizi anaweza ongea. Eh. Baba, Hasla akiongea na kusaundia aje? Kama kunyamba kwa punda. Kameshika. Kweli ni kama kameshika. Hebu ni muulize kitu kingine ni unatajibu nini. Baba, mbona mvua unyesha kutoka juu? Mungu upenda sana ukojoa. Jesus Christ. Jameni. Rudia tena. Mungu upenda sana ukojoa. God have mercy upon us.